nenyuma ya muthuro jo munene jura jo rekete kwithiro jo kioneka aria gukwirikana ni aria wakiri umwe aromire kwithiro akigwatithiria mathiko ne jari vondo na nyumene mutanoria omba kwithiro akigwatwa na nande thaituri kuritwika nombite kwithiro agikua na robi kwa DCI uni kugonto bunu buthuriti antu baba inge na nikyo bombirite kwithiro bari na rwaria ru bitawa yubundi munene oraba ninde ne bunge Meru na mbuge drone remanti ya tatu kenerie nonto mwano mweno kuma tore kwa ila mpumite yongo ya ruiga tore eto agitone eta wakihuna ntura ibuta wakiri na alejire agwa tutukuma madikone madiko jamu ishimu wa mwetribondo ya kithira na mbuge ndiguruweji imanto ama ingi mono nanto abakaragua nanto bakaragui banki na nyashiria nitikairi ya gutweka kwina thirikari na baba tu tgarabeta ga thirikari mutrejo yo jwanguki ko ankwenda kwira gabano miro kingani akanda misanto na kugeria kuinya nto mtu ateka ugi opinion tiawe kana augathi na iria miro bakugitate bakwe experience nonto watweka akiona ndroibota kwali omabura bwemero nanto ibaichi mbechechi na number 2 watweka wekinganyi utura ku ore on democracy and human rights tia kunire ku eko aya human rights wedirea uwe na family ku ku benefit kirinto byanto ilo fa human rights kwejania but werwa ukadura ko ambuge atire migambo kana atua iria governor ajukitie kuwatia mwana huu imakosa nyawa menye imusiari nana nene nyato juju na menye ngai ontuko hii tu ngai yore ombere ngai ontuko hii alage jande goro waleko waja na ndina uma nyo ndre yako ingira mwana huu ingirete ngai ya akari ya tuteku watu ure akari ya ini ngai ya kagetatea akari ya wow angu endo kwira aking'ang'i mwana utigana nwe mwana munini mono obatukuthwa mwete ngugi akethwa agita ngugi na mantu bora makozera bwina jo tigeni kuthura nontu bora makoza jenu abukugitatea abukuthura na watu ana utakwenda kora makoza yaku ate king'ang'i ukana kwa mwakuru kuku kulizeni utoa andika ndoto chiaku utoa andika mantu account lakini ndo tutukaria mantu account tutio kugweta nontu igwa munene wae wa county beto mugambio kimathi kana kiroria na naru akato kuona muntorea miaka 1990 beto Kiraitu wa matoka Kenya thuru Ethiopia no ndubwa nyayo na ande no tuwekete nyayo na magoti chiringaneri neke roga Thomas Kare bale bejo kugwata a young man like Kigunda Raibuta atige mwakoro na kana kameri etano no tigwa kiao manto jo makosa monona ginya murungu atere kare ya jau ya yo toma ye janta bariko number 2 okay ya kwedro ka kule baruga ya andeki okuga baruga yi fake nkadeti nation kadeti standard kadeti star tia gwetere kampuni ya Caperina ere tongere tu first rendo Meru Mrs. Kadoguchi Moronge yes tikiuga ga mbete tia covid tia mask came scandal kemsa na ari kuna na ari involved. Yes. Can you content of the letter? What are you? Ikeratas grati andiki kaida content inside that letter. Number 2 ko karamatisho jama inge hanga afta ke kondari bota hanga bokea jrao hanga bokea jrao ankuere mero no yo tiara na nete dire tiantu. Na kina naru ke kondari bota kaida kudru hatio na rojo ke kondo onge no onge. I want to assure you those gaps will be filled immediately. Yes. Dirikare kwe as run away with everything. The other day mwana arora ke rumpempe na tigania toa toa risasi chialingwa nothing is happening. Yes. Yes. Na arua mwana munyini no boko kwata bugwikendene. What are you showing the people? Kiraitu ora tatera human rights. Na arua rights iro kocho tatera. Human ka human. Which rights are you arguing about? Human rights. Hata kwenda kuuga ojo na kitoke kirana mono. Amero bonda na ala bale badikere. Ukiona cha mwenzako kinanyolewa. Mambo ni mawili. Utie chako maji ama uchukue wembe inanyoana. Na totete keria ato kurombo biti NDCI na kitio kene sana mheshimiwa NDCI au metamero na imwana wetu na itu muendete
kogedo tuweka obiti ya governor Meru ekombo kuangaratani obiti ya DCI kwa tatuana ito kurombo obiti ya DCI na yo yo ni ya Meru wendo kwa te amba pala wa idrikale na Kiraitu na ampwe kwa uwe kwa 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 cheke ote sheria kamau ote sheria njokona na yaka tuweri sheria sheria tukware anwa kogedo tuweka anti corruption ntu kwe uba kukiba ande kira baruga batuga adesa fe kireta ya lea public holiday ya utufitri. Yeah, the last public holiday Islam era ejani era leo iri ontu ko baandikira baruga ne ate anti corruption bo komba correspond baruga ko kanira Kiraitu na mpoe na ira yinge bonangiri the county assembly ya Meru boga no wambe chori ira ino lechi you have not responded for the last 3 years. Yes. Wa to ko ana ana nadiri no ro ka didiri antu ha ngai atira ko mandoro neje otedidire tu ne ninapenda kusema kwa majina mimi naitwa Rashid Omar Waziri, ndio chairman wa Uislamu, chairman wa Meru Muslim Madrasa Community. Mimi ni kiongozi wa tauni hii, wa youth, nyote waandishi wa habari mnanijua, na hata Kiraitu ananijua. Sisi ni wale ambao baada ya 2017 tulichomewa paka nyumba zetu. Mbona hatukuenda kutafuta DCI atuchunguzie, tuliacha Mungu, atufanyie kazi yetu. Ni uchungu sana tukianza kuona watoto wetu wairika ndogo kabisa wakipotezwa, wakianza kuharibiwa maisha. Tunasikia vibaya kabisa. Hii serikali ya Meru tulikuwa tunafikiri inaongozwa na mtu ambaye alikuwa ni mpiganiaji wa haki za binadamu, mtu ambaye alileta multipartism. Watu viongozi wa kwanza kuleta kusema kupigania wamekimbia wakakimbia paka Ethiopia. Mzee wetu Kiraitu, na uzee wako na taadhima ambayo Wakenya wamekupatia, hizo siasa za penbili na sumni uachana naye. Kwa sababu kuchukua kijana mdogo kama huyo ambaye anategemewa na familia, Kegonda Raibota ni mtu ambaye anaanza maisha, ako na mtoto mdogo. Wewe leo citizen walikuwa wanatangaza, wanasema Meru County imetumia pesa ya COVID vibaya wakiwa na Bungoma. Mbona tusikii Bungoma huko watu wanaanza kushikwa? Sisi wa Meru tukirudia ile maneno imezungumzwa na taarifa za habari na vyombo vya habari, tunakuwa victim. Lunch ya 95 million. Lunch ni ya 95 million ulipeleka. Hospitali yetu ndio ile imekufa. It is non-functional. Ulishindwa kulipa wafanyikazi kitambo, dawa hakuna, barabara yenyewe ya kupeleka mgonjwa. Mgonjwa akipelekwa huko atakufia barabarani, na akikufa afufuke, akifufuka akufe, kwa sababu ya ile mashimo. Ushasikia mtu anakufa paka anazoea kukufa. Mgonjwa mtu anakufa anazoea kufa, kwa sababu anakufa anafufuka anakufa, ni ile mashimo anapiga akipelekwa mochare. Sisi kama tunaoishi mjini hatujawahi kuona maji ya mochare ikiruka barabarani. Lakini saa hii kama kuna mahali ambapo hauwezi kukubali kwenda, na unajua maiti ni kwenda kumchukua, lazima umpe na heshima. Wewe ukiwa kiongozi wa governor wa government ya Meru, ni lini mara yako ya mwisho kutembea uone mochare ya Meru iko namna gani? Kwa sababu umejitayarishia yako utaenda itakuwa Washington. Ndio maana ukaenda kupeleka kila kitu yako unafanyia Nairobi. Wewe uliama Meru. Tafadhali uliama Meru, tunataka kumuona governor ambaye atakuja kutulilia sisi. Wewe uliama Meru, uliamisha ofisi Nairobi. Kale kajoto joto ka Nairobi kana kupendeza sana. Mheshimiwa Kiraitu, tafadhali wachana na watu vile vile wewe uliachwa na Rais Moi. Hakukutia ndani. Kabisa. Wacha watu waseme ukweli wa mambo vile yalivyo. Kina Kiroria wachana nao. Usitukujie tena, na tunamwambia Kenoti. Ni mtoto wetu, ni ndugu yetu. Kwanza ni mtoto wa mtaani. Ni mtoto wa Nkoune, amekulia pale Nkoune, ni mtoto wetu kabisa wa mtaani. Nilikuwa mimi chifu wake. Mwambie Kenoti asikubali kuwekwa kwa mix. Kama mtu ameharibu serikali yake, na wewe asiharibu jina yako.
Sisi tunakupenda na tunajua unafanya kazi kwa uadilifu, hatujakuwa na shaka na wewe, kama vile vile waandishi wetu wa habari wanaofanya wanachunguza wanatoa hizi siri nje. Tunawashirikiana na wao, tunawaombea Mungu azidi kuwapa nguvu na jitihada vile wataendelea kuishi kutoboa hizo siri ndogo ndogo, wananchi wa Meru waweze kupata ukweli wa mambo. Tafadhali muachilieni huyo kijana mdogo arudi kwa familia yake, ako na mtoto mdogo. Na ukifanya hivyo, mimi nakwambia hata kama unakwenda mzee Kiraitu, utaenda na dua zetu sisi sote. Inya band boys cha Kiraitu iba andikite bakauga ibwe na kama 30 ena na tikumenyera imwamba but titindana ruko jaruruko jarungu so wangwenda kugatire mbuga ishiye kugeria gucwatura tati ura wandikite nonto kintu gikeya gintu yabibi mwebi oposto gize yo mindi nyoko ro oposite otokitate utemenya so gucwa mtu mononto nokona pati rya gupreka na nokona sendire yenge atesa indiye ku na wo mwatia matati jau ni urongo nonto de very sure kire andikibante to babare aja kuma gize yo mindi ke Facebook ke WhatsApp na messages mantira to atwina jo ya kwalirwa jorongo jauma jama inge mono no tumba ko dibitisho menyatire ore olingere yento ke mbicha na atuma no uka tutiona kinyo utena process ya kudingata ko but ndi very sure uti o mabore o kwa kone ya mwana no itrengu gireko eu ne nyake ya kwedwa no witete gabi andika wibingi na noko weto kero atire gazeti ne andikirwe no tutagwane jo nie gwato utagwa standard ye gwato stay ye gwato opera news ye gwato no tuni andikite na gataja na baku na mwekuroku niko tutagwa ba gwato ikana gaka kanini mona iko gaba tukwato so bo dogi ankwenda kuga i imanto ya mwoko ya kudwanya mtu ura kudwanya kedai mtu kawinda kana kedai imnyama jo mtu ukagia tonto bato mikego anto beto potro ombera mono babwe na kidan to ban tato bala bo komule karyare tes kedri kare che kaunte amero pochi manera mono ito ana tamo bageta komule kasibitare ito ana tamo mole kaira asbira bitiaki modani abo karia ndainu o karia anto ai karia ankara chia furamingo no terero eria na kwena nguona itekinya to babu akale mo karia wau marungu jabu abo karia bo edenene ndoeje ne to twinde ende kare ito na dirikare we ginya ba kaunga koi ginya ba kuama ya ko ngere no kera to kwera dirikare kredo na ISCC na DCI bagari approve ne no waandikete baruga number 2 o waandikete baruga aragweta kiroria aragweta kiroria aragweta kiroria ngea tuga iba usikete na mantu 1 2 3 iba tuere amanto yo anto buba kogweta ni rona jore ija uma kaate jama de na re na to ni omunori ne ikaratasi ka baruga kana ne wamba bo ambecha our problem ni mbeja ira chi the content of the letter is what is burning in us and that's what you're fighting against. So I think that question is well answered. Na egitale akinya na itokoromba yesisi na to corruption to uga wa indiria kati patote adia wono tikodo kisana.